made in Kenya. Yeah, look at the. Yeah, yeah. There it is. Just zoom to an emblem. Yeah, Masauti anatembea na serikali. Karibu sana kwenye channel ya Ten. Luku imekubali. Shukrani. Kila kitu safi. Thanks. Bro, acha nikuulize. Manake yani umekuwa ukizi release back to back to back na pia ukatushtua kidogo. Ni kama umefunga ndoa. Yeah, yeah. So ni video ama kuna mshikaji? Hii ilikuwa ni video, ilikuwa tu ni mwanzo, ilikuwa mimi nilikuwa tayari nimejua nimefanya ngoma. Ni ngoma ya harusi, ni ngoma inaongelea mambo ya harusi. So ile ni post tu ilikuwa na chachisha ile ku ile ngoma yangu ikitoka at least pia ipate attention zaidi. So yes, yes. Ni two strategies zetu za muziki yani. Na sidhani kama ni noma na sijaandika kwamba nimeoa ukweli. Yeah. Nimeka tu picha ya video nikasema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. So yeah. So it's a love thing. Yeah. Ni wimbo ya mapenzi pale. Kabisa. Mzee. Na pia kuna mtu niliona ameuliza pale kwa comments. Sijui kama unazipitianga saa zingine. Yeah. Jamaa kuuliza lakini Masauti umeimba wimbo za mapenzi sana. Uh-huh. Na hujawahi tuonyesha ni nani unamwimbia? Mimi naimbia kila mtu kusema kweli bro. Naimbia kila mtu. Naamini yani kitu ninachokiimba hata kama chanigusa mimi lakini chamgusa mtu mwingine ambaye anapitia. So naamini kitu ninachokiimba kuna mtu anakipitia already huko. Mm-hmm. So mimi naamini naimbia kila mtu na najua naimbia kila mtu. Mm-hmm. Yeah. So everybody wachukue tu, every girl akisema akideka ni yeye. Ni yeye, yeah, everything ivo. Ni yeye. Kabisa. For you ni yeye ndio the you kwa yeah, for you. Basi hivyo kabisa. Tuambie basi for you yani ukiandika yani nini ilikuwa imekuinspire yani? I think nilipokuwa na Mavo ilikuwa already ni idea ya Mavo pia tulikaa naye tukakama pamoja kwa sababu tulirekodi tukiwa tu siku moja kwa studio ni tukaiandika hiyo hiyo day na tukaimaliza. So tusema tuacha tufanye kitu ambacho kidogo kinakaa kitu ambacho mtu mzima hata akikaa nyumbani hivi anaweza sema bana kijana ameifanya kitu kidogo anaweza sikiza. So I think ni idea ya Mavo na kina Nebulazi pale kwa tumekaa nao pamoja. Mm-hmm. Tulikama tu na idea hivyo na tukaandika na ikakuwa hivyo yani. Mm-hmm. Easy tu yani. Yeah. Shout out to Mavo on the beat. Yeah. Mavo on the beat. Kitu kinawana. Mzee wangu hapo hivyo Mavo. Yeah. Mavo. Na vile umeona yani tumeingia, it's been quite a year yani, so tumeingia at least what many would say kipindi cha lala salama, the last the last few days of 2020. Na of course kumekuwa na ups and downs mingi sana kwa muziki, but yet for wewe umekuwa consistently unaendelea kutoa ngoma, natural kutoa hits, wacha niseme hivyo. Yeah. So for wewe nini imefanya yani wewe uko consistently on the map, consistently unatoa muziki? Mi I think kwa sababu ni kazi ambayo naitegemea na ni kazi ambayo pekee nimejichagulia. So siwezi acha vitu vingine vinizuie nisifanye kazi yangu. Mm-hmm. Serikali yenyewe inatuzuia pia, wenyewe bado wako kazini wanaendelea na kazi zao. So hata kama wanatuambia tufanye hivi, wanatufungia vitu vingine, afa tujue tunafanya vitu gani zaidi ili kukuza biashara yako zidi kuonekana. At least ile siku kutakuwa kuna mambo tena za lockdown ama vitu kama hivyo. Mm-hmm. Inakuwa bado watu walikuwa wanakuona pia wakati ule ilikuwa kuna tatizo la mambo ya COVID. Yes, so yes. Mimi na bado na kipile consistency yani. Mm-hmm. Yeah. Na umeanza pia kufanya album which of course watu yani not many people wanasema niko na album ama niko na EP. Yeah. So kazi ya kutengeneza album yani how hard is it? Wana chuzaje producer? Kuna Mavo, kuna huyu mwingine. How do you choose the producers to work with katika album? Ngoma zote mimi wana rekodi, si rekodi kama nazichukulia ti ni ngoma album. Na rekodi tu randomly hivyo, naenda studio hii ama na rekodi ngoma nyingi hivyo, alafu ndo naja kukaa chini nasema tuchukue hino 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 na hino na hii. Mm-hmm. Ya hivyo tu. So siwa si rekodi nikisema hii ni ngoma album. Sifanyi hivyo. Na rekodi tu ni kitu kianza kusikiza, sasa tuseme hii ingie hino ingie, wacha hii toke single hivyo. So nivyo wanafanya hivyo. Now, is there a song normally wewe ufanyaje ukisikiza song unasema this song will do very well, ama unasema tu anyway mimi naipenda wacha sasa watu wa watu waamue? Yeah, so mimi pia naipenda mimi mwenyewe mwanzo personally, alafu ndo naachia watu waamue kwa sababu siwezi kupredict ati hii song ni kali, lakini deep inside naweza sema ni song nzuri, lakini kuna ile bahati pia waweza tu ngoma za kweli kwa itarajii kama ikuwe kubwa. Mm-hmm. Na ikakuwa kubwa na ile mbele kwa sema hii kitoa huenda watu wakaipenda. Mm-hmm. Na isikuwe hivyo. So mimi wana sengine nasema wacha tu niziachie mafans wenyewe waamue, wakisema si kali poa tutatoa nyingine, ikisema ni kali hivyo tutakwenda nao hivyo. Kuna gani hilo ulikuwa nadhani pengine watapenda na wakarukia mbaya sana?
Nadhani hii For You mbe nime release juzi. Yes, yes, yes. Na ambao yes. Nilikuwa nadhania ilikuwa itafanya vizuri ni burudani. Mm. Ambao ni dhani ngoma ambayo imegusa kila mtu inaongelea yani, yani ni ngoma ya love yani ya pamoja. Nikadhani yes. Watu watafili ah masauti kumbe ni one love nini nini vitu kama hivyo. Lakini so haikupokelewa vile ambao ulikuwa nataka ipokelewe. So nikasema sio mbaya nikatoa deka tena bado haikupokelewa vile tunakatoa For You. Lakini nashukuru via vitu vinaenda ni pole pole yani. Lakini For You mapokezi yake ni makubwa zaidi. Ya zile yes. Zote nimerelease ya. So so what unajua kuna mingine angetoa kwanza isifanye vile alikuwa anatarajia give up nini basi hiyo ina keep hata kama haikufanya vile unatarajia you keep on going ya, back kabisa. Kuzitoa nini hiyo inakufanya uendelee? Kwa sababu naamini ndio kazi yangu niki give up nitafanyaje? Nitaenda kufanya nini? So ni muziki watu ndio wanataka kuona. Toa kitu kunacho kitu kimoja kitatoka watu watasema sasa hapa tuko sawa na wewe twende hivyo. So usiwahi ku give up yani toa tu kitoa toa kwa sababu hiyo ndo kazi yako kama umechagua so usi give up yani. Toa. Toa bwana. Toa hiyo kitu. All right najua tunataka kusikia For You watu wafanye ma challenges ni nini waendelee ku support utafuta mshikaji wako. Ufanye naye challenge Ibra nimesikia Ibra Kitita Ibra Kibra ameniambia kuna mshikaji watafanya na yeye juzi niliona amefanya nyingine acha tuone akifanya hii abara asante sana kwa come through of course masauti super. Ni at official masauti underscore yeah. Pale Instagram na Twitter official masauti Facebook official masauti ehe hapo sawa basi leo acha tupige hii hapo hii Kisha Nkurilis, ufanye For You, ladies and gentlemen, here it is.